wetu, mama wetu, anaitwa Gladys Wanga. Kwanza ni kukushukuru na kukukaribisha kwa madoi na hapa sindo. Shukuru kuja kuanzisha tena hii kujenga kwa hii barabara yetu ya kutoka Mbita mpaka Sori. Ile moja tu nitaongeza hapo, ule contractor akianza Magunga akienda pale ile, aanze pia sindo akienda pande hii. Sasa alafu barabara zikutane pamoja. Pili, Your Excellency. Pili, Your Excellency. Umesema vizuri sana ile maneno ya uvuvi. Ukifika Uganda, peleka salamu yetu kwa rais wa Uganda, umuambie pia tunataka turudishie migingo ikuwe ipande yetu ya Kenya. Your Excellency, nikimalizia, tuko na hospitali hapa, ile hospitali ya Sindo level 4. Hao watu wote wanaenda pale Sindo level 4. Mimi nakuomba Your Excellency, kama inawezekana tushirikiane mimi na wewe vile tumeshirikiana kwa ile ya CHPs, tujenge facility hapa yenye inafanana na level 4, kwa sababu ile ya sasa haifanani na level 4 hata kidogo. Your Excellency, umekuja Omabei mara mingi, na saini kikuja hivi nimeongea na wale watu wa Karachuonyo, wameniambia kumbusha rais ile barabara yetu kutoka Kadel kwenda Kandiege kwenda mpaka Kanyabiang, na ile ingine kutoka Diedo mpaka Karabok. So wamesema hiyo pia uwakumbuke hapo. Your Excellency, sisi mambo ya oil palm, hapa ndio itakuwa hati ya oil palm, na tumekuwa tumeandikia Kalro, tumewaambia waje hapa Sindo hapa waanzishe research center ya kufanya seedlings za oil palm ikuzwe hapa tu hivi, tukiendelea na kukuza mambo ya oil palm. Mwishowe, Your Excellency, vile umesema, mimi kama Governor Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM, na mimi ni mtu wa baba, lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Wengine watauliza, kwani Wanga amehama, ameenda chama ingine? Hapana. Mimi ndiko kwa ODM ndani zaidi. Asante sana na Mungu awabariki na Mungu atuchunge. Oh, Your Excellency, tuko hapa pamoja na deputy wangu Mheshimiwa Joseph Oyugi Magwanga. Asante sana, Your Excellency. Thank you. Wacha mimi nithibitishe kwamba